asifiwe. Ya, ni asubuhi njema ambayo Kristo ametuwezesha kufika katika huu mmoja wa pipeline ni kwa ajili ya kuleta habari zake. Kwa ajili ya watu wakapata kupokea ukweli wake na ule ukweli wakitenda sawa sana vile ambavyo unasema basi wataokolewa zaidi ya yote wataokolewa kiwapo taamini zile habari. Kwa sababu imekuwa ni shida watu wajakuwa kupata nafasi kuenda kuabudu Kristo, watu wajakuwa kupata nafasi, watu wajakuwa kishiriki na Kristo. Kwa sababu siku ya leo unapoangalia watu wako mbioni kutafuta pesa, kutafuta mali. Ndipo waishi maisha mema chini ya jua. Wengine hata wako mbioni kufanya mambo ambayo Kristo mwenyewe kusudia ndani ya maisha yao. Na ndio maana unapata mahangaiko yako kila kona ya ulimwengu wote. Watu wanalia shida na wakati wanalia shida au watu kwa sababu waliacha mambo ya Mungu. Hao watu usaidizi wao wakati wanapata shida, usaidizi wao wanaangalia shida, wanaangalia mambo ya serikali. Na siku ya leo nakuja kuelezea kwamba serikali ni mwanadamu kama wewe. Serikali haiko na msaada wote ule. Saidia yote itakusaidia siku ya leo, itakuja na mradi fulani siku ya leo ionekane ya kwamba ule mradi ni mradi mzuri. Lakini nyuma ya ule mradi kuna siri fiche. Nyuma ya ule mradi kuna siri fiche. Na ndiposa unaona kupitia kwa hizi miradi watu wengi wanajipata wameingia ndani pasipo wao wenyewe kutambua. Mtu amesikia mradi fulani umetokea pale, Mungu alikuwa amemtoa na akampea kazi mzuri. Sasa kwa sababu amesikia kuna mradi mzuri zaidi, anawachana na kazi ambayo Mungu alimpea. Na anakimbilia pale zile miradi ambazo anasikia ni mzuri mzuri. Sasa hiyo ndio imekuwa shida. Watu hawajakuwa na wakati na Mungu. Watu hawajakuwa kisoma neno. Na niposa siku ya leo Kristo ametutuma mahali hapa ni kwa ajili ya kuwaletea habari hizi. Kristo ametutuma mji kuleta hizi habari. Na yeyote atakaye zisikia, yeyote atakaye zipokea na atenda sawa sawa, basi Mungu mwenye hata enenda na yeye. Sasa ningependa tuchambue jambo moja ambayo itakuwa ni shida chini ya dunia ambayo inaitwa ni dhambi. Dhambi ya uzinzi na usherati. Na hii ndio ambayo dhambi imeshinda watu chini ya jua na imefanya watu wengi wakaangamia. Na ningesoma kitabu kimoja ambayo ni Yohana wa kwanza mstari wa 15 kuendelea, mstari wa 14 kuendelea kufikia mstari wa 17. Inatuelezea kwamba tusiupende ulimwengu huu wala vitu vilivyomo ndani ya ulimwengu. Tamaa zote za macho, tamaa zote za mwili zilizomo ndani ya ulimwengu tunaelezea kwamba tuzisipende. Kwa sababu wakati tunazipenda upendo wa Baba aliye mbinguni haumo ndani mwetu. Upendo wake hauonekani ndani mwetu. Lakini naendelea kutuelezea kwamba na yeyote atendaye kulingana na maagizo yake, yeyote atendaye aliye kwake atadumu hata milele. Sasa hiki ni kitabu ambacho tumepewa. Lakini wengi wamekosa ufunuo ya kwamba tujiepushe na tamaa zote za ulimwengu ambayo ni hizi mambo za usherati zote zinatokana na tamaa. Kwa sababu siku ya leo watu walikataa njia za Kristo. Na ndio maana unapata usherati umekuwa mwingi sana na uzinzi. Kwa sababu kuna dada mmoja aliyenikujia na akaniuliza swali ya kwamba anaposhikwa na jambo ya hamu ya kimapenzi, anaposhikwa na hali ya kimapenzi ya kutaka kufanya ngono, ni jambo gani ambalo analoweza kulifanya ndiposa akaepuke ile hamu? Ni jambo gani analoweza kufanya ndiposa akaepuke ile hamu ya ngono? Kwa sababu yeye amekuwa akizilinda njia zake na tamanio yake ni ya kwamba
umeingia katika kitengo cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada alinikujia akaniuliza ni jambo gani, ni njia gani ambayo ninaweza kuifuata wakati ninaposhikwa na ile hali ya ile hamu ya ngono. Kwa sababu yeye alisema kwamba amekuwa akiomba sana Mungu na akijilinda sana ya kwamba akaingia katika hiyo hali ya kufanya ngono wakati amepokea mchumba, wakati amepokea mzee ambaye Mungu mwenyewe aliposondia. Na ilikuwa ni swali mzuri sana. Lakini wakati niliendelea kuzungumza na yeye, hakika ule dada alitoka pale ya kwamba Mungu amemweka wazi na amemfundisha njia ambayo itakayomfanya wakati ile hamu inapomshika, njia ambayo ni halisi ya kufuata ndiposa akaepukana na mambo kama hayo. Na wewe unayenisikiza, iwapo utataka sikio lako kwa ajili ya kupokea hii njia wakati, kwa sababu hii ni hali ambayo inamshika kila mtu chini ya jua. Hii hamu ya kimapenzi, hii hamu ya kutaka kuingia kwa ndoa, ni hali ambayo inamshika kila mtu chini ya jua. Asiwe watu walio na afya njema, asiwe watu walio na afya nzuri, wanaelewa hii hamu inayozungumzia kimapenzi. Sasa ni njia gani ambayo inakwepa hii mambo yote? Kwa sababu Ukristo alituelezea kwamba pale alituelezea na mtu yeyote atakayefanya mambo kama haya, kuingia katika hali ya kufanya ngono ovyo, basi huyo ndio kwenda kuzimu. Kwa sababu hii ndio imekuwa shida, vijana wengi wameingilia katika hii hali, wamekataa kujilinda wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana natembea kila mahali, unapata kila mtu, watoto wa shule wamekuwa mabibi za wenyewe, vijana wa shule wamekuwa mama wa bibi za wenyewe, kwa sababu ya hii hali ya hamu ya ngono. Sasa siku ya leo nimekuja kuelezea kwamba iko njia mbadala, kwa sababu tulielezea ya kwamba hii hali tutaingia iwapo tutafuata njia zote na sheria zote za Kristo alizotupea. Mambo na ndoa, mambo na mapenzi inafanywa na watu ambao walifanya ndoa yao katika njia ambayo ilikuwa ni njia ya Mungu, njia ambayo ilikusudiwa na Kristo. Lakini siku hizi za leo mambo ya kimapenzi imekuwa tu ni ovyovyo, kiolelolela. Mtoto mdogo wa miaka 15 ameshajua mambo ya ngono, kwa sababu hii ni dhambi ambayo imeenea, kila mmoja amehusika ndani, kila mmoja amehusika ndani. Sasa watu walikuja wakavunja sheria ya Mungu, wakaingilia kwa hii mambo ya ndoa pasipo Mungu kuhusika. Na ndio maana unaona kila mtu anapata mke, kwa njia mkato, na ambapo ndio maana unapata ndoa mingi, ama mingi za watu zimeharibika, ndoa mingi zimevunjika, kwa sababu hao watu waliingia katika hicho kitengo kabla hawakajua Mungu haujafika. Sasa wakaingia kwa ile jambo na mawazo yao. Na ndio maana unaona inafika mahali ndoa za watu zinavunjika, kwa sababu walifanya hii mambo pasipo Mungu kuhusika. Lakini siku ya leo nimekuja kuelezea hiki kitengo cha mapenzi kinafanywa na watu ambao ndoa yao ililalishwa katika msingi wa Kristo. Sio kuamuka tu na kusema kwamba hamu imekushika. Sasa hamu wakati inakushika inakufanya umwasi Mungu, kwa sababu unaenda ukiwanyana, ukitaka kila mtu akao napata, unalala na yeye kwa sababu ya hii hamu. Lakini ipo njia halisi ambayo Kristo amekusudia siku ya leo ukaifuate, na ndiposa ukafanya maisha yako kuwa ni kuwa sawa na vile yeye mwenyewe amekusudia. Kwa sababu hii ni shida ambayo imetokana pia na watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu. Hii ni shida ambayo imetokana na hao watu ambao wanajiita mabisho, watu ambao hawataki wakosolewa, watu ambao kila wakati wanaona wako sawa.
kwa sababu walikataa wakati waliiko walianza na paroho walianza kwa roho lakini ikafika mahali kiburi na majivuno ikaingia ndani mwao sasa pia ule roho akatoka ndani mwao sasa wakati roho anatoka ndani mwao ndo unapata pia hao watu wanaingia katika hii hali pasipo kuongozwa na Kristo siku ya leo nimekuja kuelezea wapendwa ya kwamba wakati unasikia hii hamu ya kimapenzi inakushika kuna njia mbadala wewe tafuta nafasi ingia mahali uombe unaekelea mkono wako katika sehemu zako za siri wakati unaekelea mkono wako katika sehemu zako za siri wewe anza kuomba sadereka hapo ukimwangalia Mungu na wakati unaomba pasipo watu wanaweza omba mara hii mara nne wakati ile hamu inaenda kukushika wewe ingia tu mahali tafuta nafasi yako na Mungu shika pale mahali katika zile sehemu zako omba sana Mungu aondoe hiyo hamu omba sana Mungu aondoe hiyo hamu na kupitia kwa hiyo njia utakaposhinda hiyo pepo ya kushikwa na hali ya ngono hamu ya ngono kwa sababu imekuwa siku hizi imekuwa ni shida Kila mtu anaingia katika hii hali wakati unashikwa na hamu wewe mama wewe bibanyewe wakati hamu ya kushika mzoo wako kwa kazi unatafuta vitoto vidogo vidogo kwa kaploti pale unazinunulia mandazi unazinunulia chips sasa unazika kwa nyumba unaanza kuzishikashika unaanza kuzidaradara kwa sababu ya ile hali ya hamu unataka ufie kwa hiyo hamu iishe lakini Kristo anasema kwamba watu walio na tabia kama hii wanaelekea kuzimu kwa sababu wewe mama huwezi kuwa uko na mzee na wakati mzee anatomoka kwenda kazini wakati ile hali inakushika unatafuta vitoto vidogo za shule vikufyeke mmalizane na hiyo hamu na kuelezea iwapo umekuwa na hiyo tabia toka na hiyo tabia kwa sababu itakupeleka kuzimu wewe mzee ulioa ukapeleka bibi nyumbani sasa bibi amekuwa ni washoshe huko bibi amekuwa ni wababu huko wewe huko wakati hii hali wakati hii hamu inakushika sasa unaanza kusema lazima nitafute kasaidi chika sasa umeshikwa na hamu ya ngono unatafuta mtoto mdogo pale unatafuta bibi za wenyewe pale unafyeka unalala nao makusudi ile hali toroke na hii ni tabia ambayo imekuwa dhambi ambayo imekuwa ikienea kikula watu dhambi ambayo imekuwa ikivunja boma za watu sana mzee alioa akaacha bibi nyumbani na kushangaza swali ni wakati unapoingia katika hii hali ya ndoa wakati unaoa inakuwa vyema ukae na bibi yako karibu ama inakuwa vyema kukaa na bibi yako kumwachia shosho wako bibi huko nyumbani kwa sababu mimi naelewa kwamba wakati umeingia katika hii hali popote unakotembea bibi yako inakuwa unatembea na yeye pale lakini kama utamwomba bibi yako nyumbani na unaishi maisha Nairobi unakaa pale mwaka ndio unatembelea bibi yako nyumbani sasa wakati ule bibi yako anashikwa na ile hamu ya ngono anafanya jambo gani ndiposa ile hamu ikakwishe kwa sababu ipo sisi ni wanadamu kuna wakati hii hamu inaingia ndani mwetu na hii ni hamu ambayo iko katika kila mtu hata vijana ambao wataingia katika hii hali ya ndoa sasa unapata ule bibi pia lazima wakati anashikwa na ile joto lazima atafute watu lazima atafute mtu amalize ile shida wewe mzee lazima utafute kitoto kidogo cha shule ukimaliza ile shida pasipo kutambua wewe na hiyo tabia yako utaingia jehanamu kwa sababu shetani yeye ndio furaha yake kuona watu kiasi kuona watu wakitenda sana mapenzi yake wapenda tutoke ndani ya hizi vitu kama umeoa wewe tembea na bibi yako hata kwa sawa za wako sisi pale nyumbani kama umeolewa wewe na wewe jilinde hata kwa jana huko baadaye wakati unaanza unapata magonjwa unapeleka magonjwa unapelekea mzee wako ambaye amekuwa amejilinda wewe umejingapo umeanza umepata shida sasa shida aliyokuambukiza hiyo shida yeye naye atafurahia kwa sababu anashapata mfuasi amekuambukiza pale wewe umepeleka shida yako kwa mzee wako yeye
kuwa na hiyo shida umeshamuingiza kwa hiyo shida. Inakuwa ni aibu, umekufa na ugonjwa, umekufa na ugonjwa kwa sababu ya kuwanyanya watoto wako uliobarikiwa na Mungu, wenyewe hawako na ule ugonjwa. Sasa inakuwa ni aibu, alikufa kwa sababu gani? Alikufa juu yake. Alianyanya, alikataa mambo ya Mungu, alikataa kutembea katika njia za Mungu. Na haya ni yale mambo ambayo yanafanyika. Hayafanyiki kwa wazazi peke yao, kwa mama, kwa baba peke yake. Wanafanyika kwa hata vijana na vitoto vidogo vya shule ambao wanajua vijana. Hii jambo ni jambo ambayo inafanyika kwa kila mtu mwenzetu. Sasa wakati unaingia kwa una hiyo hamu na kushika, wewe unatafuta tu bora tu upate mtu pia tulale na yeye, hiyo hamu ikoroke. Wewe kijana, mbona unafanya hivi sarakasi? Ngojea wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu mwenyewe, wakati utangojea, mambo yako yatakuwa sawa. Kwa sababu tunaingia kutafuta bibi, kutafuta vitu, kutafuta mabwana tunaitwa na mawazo yetu. Lakini siku ya leo nimekuelezea kwamba iwapo utashuka chini, umwalike Mungu ndani ya nafsi yako, ndani ya maisha yako, mwote yeye mwenyewe akuongoze. Kwanza nakuhakikishia tayari, mimi naamini kwamba unanisikiza na unaingia katika hii hali. Hapo msichana mzuri sana, msichana msafi ambaye hajashikwashikwa, hapo aliyeandaliwa kwa ajili ya maisha yako. Yeah. Lakini hii yote itatimia kama utatenda kwa sana vile Mungu mwenyewe amekusudia. Kama utatenda kwa ile Mungu njia ambayo Mungu amekusudia, ndipo utapatana na ule mtu ambaye Mungu aliweka kwa maisha yako, aliandaa kwa ajili yako. Lakini kama utakuwa unaona atimelia amekuwa mrembo sana, unaingia na yeye na pia kuna tupa. Unapatana na Maureen ni mrembo sana kuliko Mary. Sasa kupatana na Maureen na tupa. Imekuwa ni shida. Na hii tabia haiko kwa wasio mtambua Mungu. Imejaa sana kwa watu ambao wanajiita wameokoka, kwa watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu. Kwa sababu utawapata, kwa sababu wanajua kwamba ni wa mcha Mungu, wanamtambua Mungu. Sio unapata kijana pale na dada pale, ni watu ambao kwa pamoja sasa wanaaminiana. Wanaaminiana kwamba tunamtambua Mungu, sasa hakuna jambo moja inaweza fanyika. Sasa unapata ile kuaminiana na ile mazoeano ambayo imepita kiasi. Mmekuwa pale. Sasa hata anaweza kukutembelea kwako, anaweza kutembelea pale nyumbani kwako. Mpike vizuri, mwitishe chipsi vizuri, kwa sababu mnaaminiana mko katika Kristo. Sasa kila kitu mnafanya, hata unapata usiku wa manane, sasa pale ni chatting tu, texting tu. Sasa katika hiyo hali, pasipo kutambua, shetani naye ni mjanja sana. Shetani ni mjanja sana na shetani ni hatari. Na lazima tujifundishe njia ya kukwepana na hizi njia zote na hizi mjanja zote na ukora zote za shetani. Lazima tujifundishe njia halisi ya kukwepa pepo ambayo inaitwa shetani. Kwa sababu mtazorana hivyo, mtakuwa mnatembeleana kwa nyumba, mko wawili tu pale. Mko wawili pale ni kuchakachaka chati, kukula. Wapendwa, itafika mahali mtaangushana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu shetani pia kuna nguvu. Sasa wewe unasema umeokoka, sasa mnafanya tu pale, mmezoeana. Utakiako hapo mtaangushana, wapendwa. Tuachane na hii hali ya kuzoeana. Sisi watu tunaojiita watakatifu, watu tunaosema sisi tumeokoka, tuachane na hii mambo ya mazoeano. Shetani anatumia hizi mbinu kutunasa sisi ambao tunasema tumeokoka, na kupitia kwetu, wakati haya mambo yanainuka kwa watu ambao wanajiita kwamba wameokoka, sasa ndio mkora pale atainuka na kusema kama hii dada, kama hii ndugu, hii ndio utakatifu, basi hakuna mtu atakayekombolewa. Mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Wewe usione mtu pale jana alafu anza kutembea nayo ukisema hakuna atakayeokolewa. Watakatifu wamejaa chini yetu wengi sana. Wewe kama ni mtenda dhambi, jua ya kwamba watakatifu wako na Mungu mwenyewe pia amekusudia kwamba utembee katika njia ya utakatifu. Utoke kwa sarakasi chini ya hii dunia. Bibi na heshima ndoa yake. Bwana na heshima ndoa yake.
ule mtu ambaye Mungu alimpea, basi ule mtu akae na yeye. Kama shetani alikupea mke ameanza kukusumbua, wewe rudi kwa Mungu. Simamisha hiyo ndoa, rudi kwa Mungu. Muombe sana, muulize Bwana, hivi na hivi inaendelea kwa ndoa yangu? Bwana, mambo kama haya yanainuka kwa ndoa yangu? Sasa wewe inakuwa ni mzuri kumwomba Mungu. Sasa wewe kana Mungu. Dawa kwa na shida, wewe simamisha hiyo ndoa, rudi kwa Mungu. Acha bidii, rudi kwao. Hata msaidie kumfikisha kwao. Rudi kwanza, jilainishe na Mungu. Na wakati unajilainisha na yeye, basi wewe tenda sawa sana mapenzi yake, na inakuwa mzuri. Huyu Mungu analainisha hiyo ndoa, hata bibi yako wakati unamwendea pale, atakuwa tayari ameshalainishwa na Mungu. Lakini sasa vitu kama hizi zinapoinuka, unaanza kuomba usaidizi kwa mchawi. Unaanza kuomba usaidizi kwa mganga, unaenda kwa mganga sasa alinde ndoa yako. Mganga ana uwezo wote. Mganga wakati unaingia pale anakufanyia jambo moja, kwa sababu mganga na shetani ni kitu moja. Mganga ni ajenti wa shetani. Sasa wewe umekuwa tu wazo wako, kila shida na kupata. Unaenda kwa ndugu yako, unaenda kwa dada yako anakuonyesha mahali nyumba nzuri. Iko, unaingia pale unapewa uchawi, badala yake ule uchawi badala ikusaidie, sasa inakuongezea mashida zaidi. Sasa kama mganga anatatua shida za watu, si yeye mwenyewe atatatua shida yake? Kwa sababu sisi wanadamu tulikosa ufunuo, tulikosa kusoma neno. So unapata mtu mjinga anaenda mahali, anapata kwa chat zimeandikwa kwamba daktari nani anaponya ugonjwa na anapata nguvu za kiume. Sasa wewe analeta utajiri. Sasa ule mtu ameweka hiyo chat hapo, yako kazi, anatafuta pesa. Wewe umeona hapo anaandika kwamba anatafuta utajiri. Wewe ndio mbavu wako unaingia pale, kwa sababu tulikosa kutembea na mambo ya Mungu. Tulitembea na mafundisho ya dunia. Sasa umeandikiwa kwamba naleta pesa na narudisha zilizopotea. Sie mwenyewe ajitibu kwanza, apate pesa, achane na hiyo kazi. Wacha wapende kwanza kupumbana na shetani kwanza. Na ndio maana unatembea kila kona unapata shetani ametawala. Kila kona unasikia tu ni shetani, shetani. Mungu alisaulika. Kinaitwa watu wengi wanatembea na mawazo ya kwamba lazima nifanye kazi nipate pesa. Lazima niingie nijiunganishe na shetani, Freemason, devil worship, ndio nipate pesa. Wapenda, tuachane na hii. Sasa shetani yeye anajua kwamba tuko mbioni, uko mbioni kwa sababu ya tamaa za hii dunia. Sasa wewe shetani, sasa yeye anainuka na anatuma watu kwa sababu anajua kwamba uko na shida. Yeye unaingia pale na nazo shida yako inatatuliwa na furahia. Na mkisha tatua shida yako, tena kesho ametatua. Sasa unamwalika katika maisha yako pasipo kutambua ya kwamba unaalika shetani ndani ya maisha yako. Na ndio maana unapata watu wengi chinezwa, wanaishi maisha ambayo ni ya kuhangaika, maisha ambayo si yao wenyewe, maisha ambayo walijitakia wenyewe. Wapendwa, bwana, tuache kutembea na mawazo yetu na mafundisho. Certificate za hii dunia, diploma zote za hii dunia haziwezi bila Mungu. Haziwezi bila Mungu. Lakini kwa sababu nilidanganya watoto kwa mtoto mdogo, ulitokea ndani kwa wazazi wako, sasa unaambiwa kwamba hii maisha ni ngumu, lazima usome sana, usome sana. Sasa unakwambia usome sana, lakini wamalizina kwamba soma sana zaidi ya yetu, mwache Mungu mwenyewe ahusike kwa masomo yako. Mwache Mungu atawale kwa masomo yako. Sasa yeye alikuwa ndo akwambia soma sana mtoto wetu. Maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Wewe mwendelea na kuroga mtoto wako. Mwambie soma sana na umuunike Kristo. Umuhusishe kwa masomo yako. Na kupitia kwake atakuwa anakupea mwangaza, atakuwa anakupea. Wakati mtihani unakuja atakuwa anakufunua, anakufungulia, anakukumbusha kila ambacho unahitaji kuandika pale. Lakini sasa wewe soma sana, soma sana. Mtoto yeye anasikia tu soma sana. Sasa yeye amemea tu kichwa kwamba lazima usome sana ndo maisha yako ikuwe sawa. Lakini mpendo, na kuelezea kwamba iko kitu chinezwa za, iko kitu zaidi chinezwa kuliko hii masomo tunayokimbilia. Na ndio maana napata hao watu ambao wanasema wamesoma sana kwa mwezi wa certificate na diploma. Hawa watu ndio tawapata kwamba wakati anakutana na hao wachawi, wamesoma sana, wako na certificate. Sasa wanataka wapate kazi. Kitu cha kwanza, zile certificate wamesoma wako nazo kwa nyumba, lakini haziwapatei kazi kwa sababu serikali chini ya hii
maisha tunayoishi ni maisha ya kupendeleana, maisha ya kutuliana, kutuana. Sasa wewe umesoma sana uko na certificate lakini upati kazi kwa sababu ni mambo na kutuana. Wewe ni msichana unapata siku hizi watu wengi chini yetu wanatumia mawazo yao na miili zao kupata kazi. Unapata msichana pale anaenda kwa apply kazi kwa ofisi. Manager anamuelezea kwamba hata unahitaji kukuta na barua. Kuna kitu unahitaji kwako ndio ufanye ndio nipate kupokea kazi. Sasa lazima utaramshe suruali alale na wewe ndio maana ukupate kazi. Watu wanasoma, wanasoma uko na certificate, uko na diplomas lakini hawana kazi. Wengine wanakimbia kwa waganga wapate nguvu ndio maana waende wapate kazi. Uchawi hii utapata kazi na zaidi yote hii yote unafanya kwa ajili ya tamaa upate pesa uishi maisha mazuri. Na Mungu mwenyewe ametuhakikishia kwamba wapendwa tutafuta ufalme wake kwanza na ame mwingine yote yanatokana na yeye, tajiri zote ni zake. Sasa lazima tupokee yeye kwanza alafu yeye atupee hizi. Sasa wewe uko mbioni tu unatumia mawazo yako kupata kazi. Unaenda kwa mganga, unaenda kwa mchawi anakupea dawa. Sasa hiyo dawa ya kufanya unaenda unatoa ndugu aliye katika Mungu unamtoa kwa kazi. Ikosa sasa wewe ingia katika chao chake upate hiyo kazi, hiyo nafasi. Wapendwa bwana tuachane na hizi vitu azitupeleke mbinguni kwa. Kuishi maisha mema pasipo takatifu, pasipo kuzingatia mapenzi ya Kristo, kinacho itakuwa ni ujinga na bure. Itakuwa ni mavi machoni pa Kristo. Na ndio maana unaona watu walidharau Kristo, watu walikosa kutambua Mungu bado wako. Sasa ukiuliza Mungu mtu unachoo Kristo ambaye tunazungumzia siku ya leo, wanakuelezea kwamba Mungu mgani huyo? Utasikia mtu anakuuliza Mungu mgani huyo? Siku hizi kuna Mungu. Mungu wako Bwana na bado anazidi kusimama na walio wa kwake. Sasa watu waliamini kwamba shetani siku hizi ndio anabariki watu. Na wakaweka tegemeo zake zao zote na mawazo yote na mioyo yao zote pale. Na hizi vitu zote Kristo anachukia na anakasirishwa wakati anatutazama tunaabudu shetani. Sasa watu wanatembea na mawazo yao. Na wakati unainuka na kutembea na mawazo yako, sasa utakuwa unaingia tu kwa mtego wa shetani kila wakati, unaingia kwa mtego wa shetani kila wakati. Unaona unaingia kwa kanisa kuabudu lakini unachoabudu hujui. Kwa sababu ulikosa roho. Hata wengine walikataa huo Roho Mtakatifu ninayozungumzia. Walisema wataki waongozwe. Wanataka wenyewe wajiongoze wenyewe kwa wenyewe. Wapendwa, matendo kama haya yatatupeleka kuzimu. Tuachane na usherati na tutoke kwa uzinzi. Washerati, mabibi ambao mmeolewa, muache kwa nyanya. Muache kwa nyanya magonjwa yako. Wewe wakati unapata ugonjwa pale na mzee wako uko kwa nyumba pale, utamnyima? Utamnyima? Sasa wewe unamuingiza kwa ugonjwa wako, sasa mkumbe wote, watoto watabaki na nani? Bwana, tukubali tutembee na mawazo ya Mungu Bwana. Tuache kutembea na mawazo ya shetani wapendwa. Siku hizi imekuwa ni shida. Wakati hata watu wanahubiriwa kweli, watu wanapinga ile injili. Lakini tuliambiwa kwamba pinga Kristo alikuwepo tangia mwanzo. Tuko tayari kwa vyote kwa ajili ya mambo ya Kristo. Hatuwezi kuwa tunatembea tunahubiri Kristo ya kwamba tunaonyesha vile yeye ni Mungu. Si mdhaifu Mungu ninayetangaza. Mungu ninayetangaza si mdhaifu. Lakini sasa sisi ambao tunasema tuko kwake, tunafanya tusiwe, tunafanya kwa onekane kuwa mdhaifu. Shetani ndio kiumbe dhaifu, akina uwezo ni kudanganya watu na kunasa watu. Mungu ninayemtangaza si mdhaifu Bwana. Ako na uwezo wa kuniokoa katika hali yote ile. Kwa siri ya mambo ya Mungu Bwana. Tukue serious na mambo ya Mungu Bwana. Sasa sisi tukifanya uchinga machoni pa Kristo, yeye mwenyewe anatania na furahi. Lakini anasema ghadhabu ya watu iko juu yao. Watendao mambo kama haya. Sasa unapata siku hizi tu siku hizi watu wamekuwa kitetemekea tu mambo na serikali ya hii dunia. Lakini Mungu akisema fuata hicho, watu wafuati. Serikali akiamuka kuambia aseme kila kitu fungwa, hapa inafungwa. Inafungwa, watu wametetemeka, marisasi, mabunduki, wametetemeka.
Lakini pasipo kutambua Mungu, enzi za kitambo serikali ya Mungu ndio ilikuwa serikali ya kwanza. Serikali ndio ilikuwa serikali ya Mungu ndio ilikuwa inaongoza viongozi wote na president wote. Ilikuwa inaelezea vile ma president inakuwa kwanza ndio wote. Lakini kwa sababu watumishi waliingiza mchezo kwa mambo ya Mungu, sasa mambo ya Mungu ikaanza kuwa inaonekana tu kuwa ni mavi tu. Kwa ni mavi tu, na hata ikafika mahali watu wengine wajioni kama Mungu wako. Kwa sababu watu walichechemekea mambo ya dunia. Sasa watumishi wahubiri watu sawa sana vile Mungu mwenyewe anawatuma wahubiri. Watumishi wa Mungu awatangazie watu injili ya kutubu, wafuate msalaba, njia ya msalaba. Na ndio maana unaona siku hizi watu wanavaa vile wanataka wanapoingia kwa kanisa. Ndio unaona siku hizi watu wanaingia kanisa ni kama wanaingia kwa inange. Watu wanaingia kanisa ni kama wanaenda kwa shemsho. Kwa sababu gani? Watu wanavaa kufurahisha watumishi wao. Na wale watumishi kwa sababu walijiita wenyewe na wakajiinua, wakaomba msaada Marekani, wakajenga manyumba makubwa, waonekane ya kwamba Mungu ako pale. Lakini nimekuelezea utakuwa unatoka Jumapili kuabudu, unasema kwamba umetoka kuabudu kwa kanisa, lakini wewe ni mjingo, umetoka kuibiwa, umetoka kuabudu usichojua. Wapendwa, watu wache kucheza na mambo ya Mungu bwana. Siku hizi shetani pia amefungua makanisa zake, anasema naabudu Mungu. Na cha kushangaza haya makanisa wanamwabudu wakijificha kwa Mungu. Ama kanisa ambao shetani ameinua wanamwabudu. Kama wewe unaabudu shetani, si muabudu wazi, mtangaze wazi. Ninavyotangaza Kristo. Wacha kujificha bwana kwa mambo ya Mungu bwana. Wewe mtumishi mwongo, mtumishi jambazi, ukifungua kanisa lakini usifungue kanisa ukiambia watu ati ya kwamba unawahubiria Kristo. Kwa sababu makanisa mengi siku hizi ndio yanatusi Kristo. Mtu unapata mtu anaingia amevaa uchi, amevaa matako iko nje, amevaa mini skirt. Sasa alafu hao watu ndio wanavaa viatu mrefu, wako tu hivi, wakati wanatembea pale wanaingia saa 5 kwa kanisa. Ndio kila mtu awaone wakati wanatembea pale wanapoingia. Na unapata wametengewa, wametajua zile viti pale mbele. Ndio wanaenda kukaa pale. Sasa napata kama mtu kamevaa mini skirt kanasema kamaenda kuabudu, ameenda kuabudu shetani wewe. Kwa sababu unaenda kukaa pale mbele na pale kuna mwanaume anayehubiri. Mwanaume anayejiita jambazi mtumishi. Kwa sababu hata kukemea kwamba urudi kwa nyumba vaa mavazi mazuri. Yeye atakwambia you look beautiful, you look smart, na hizi ndio zenye watu wanataka wasikie. Watu wanataka uhubiriwe injili yenye tafresha na sifa wenyewe. Na ndio maana unaona siku hizi hakuna injili ya kutubu. Hakuna injili ya kutubu, injili naona kibarikiwa, naona kiinuliwa. Wakati nasikia naona kesho ukiendesha Range Rover, naona kesho ukijenga nyumba, ukiwa na nyumba kubwa, hapo ndio unafurahia ndani ya nafsi. Sasa unafurahia sana, unafurahia sana. Sasa pale unatoa kitu mzito, kama ulikuwa miaka kwa bahasha 500 unaongeza 1000 inakuwa 15. Sasa wewe unamtajirisha, unamtajirisha, lakini injili anayokuhubiria alikupata pale hausongi, kwa sababu injili anayokuhubiria ni injili ya uongo, injili nyingine ambayo alipewa na shetani pale. Sasa uongo tu pale, yeye pasa anazidi kununua magari, anazidi kununua suti, lakini wewe kasuti ulikokuwa unaingia na kanisa mwaka uliopita, bado mwaka ujao bado uko tayari kuingia nao kwa kanisa mpendo, kwa sababu unahubiriwi injili ya utoke kwa dhambi. Unahubiriwa na wewe ukiendesha gari, utaendesha gari na umefunga bibi wenyewe. Utaendesha gari na umefunga mtoto wako kwa nyumba. Hata wazazi wake hawajui mahali alipo. Wapende toke ndani ya hizi sarakasi. Wacha dhambi. Lakini cha kushangaza na kitu ambacho mimi kinanishtua sana ni kwamba wapendwa, Kristo yeye bado anatupenda. Kwa sababu anatuelezea kwamba pale nyuma kwamba alikuja kwa ajili ya dhambi yangu na wewe, akakufa kwa pale msalabani kwa ajili yangu na wewe. Lakini baada ya kukufa bado ndio tulifa, sasa ndio tuliingia zaidi kwa dhambi. Kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ndio maana tukapata kuishi maisha mapya, maisha ambayo si ya dhambi. Lakini sasa wakati alikufa ndio sasa ni kama tiketi sasa ilitolewa ya kwamba watu waasi sana, wasinzi sana, wafanya dhambi sana. Wapendwa bwana, tuache tutoke ndani hizi vitu. Imekuwa ni shida. Sasa watu wananishangaza wakati wanasikia hizi injili, wanasema kwa kelele. Lakini nakuelezea unayenisikia ya kwamba habari hizi za Kristo zinaonekana kuwa ni mavi, ujinga na kelele kwa kiumbe kilichopotea.
na kuzimu iko tayari, kuzimu imekikata, kuzimu imepanua tu mdomo kwa ajili yako. Lakini siku ya leo kama utatoa hiyo tabia ndani ya wazo lako, ndani ya nafsi yako, utembee bila Mungu anasema utembee, mpendo utaishi maisha mema. Ukiachana na ibada na utoke ndani ya ama wazo wa kwamba unapoona mhubiri tu amesimama mbele yako, ule amekujia pesa, ule amekujia pesa. Bwana, ndio kuna matumishi majambazi, watumishi wezi wengi sana wamefungua majumba, wanatembea wakiimbia watu, wakihubiria watu, wakitabiria watu mambo mazuri. Lakini mpenda na kuelezea enzi za Yona, enzi za kina Yeremia, Bwana, hakuna mnabii aliyekuwa anaambia watu mambo mazuri. Unabii uliokuwa unatolewa ni kwamba watu wabadilishe njia zao, wabadilishe mawazo yao, watubu, wafuate Mungu. Lakini siku hizi manabii za siku hizi zimekuwa ni za uongo. Unasikia kwamba naona ukibarikiwa, naona ukipata bibi mzuri, utapata bibi mzuri na uko kwa dhambi, uko kwa usherati pale. Wapenda, tuache hizi mawazo Bwana. Si kila mhubiri anapotembea, wengi wamejijijita wenyewe, lakini wako ambao wametumwa na Mungu, wako ambao wametumwa na Mungu na waliagizwa kwamba wasikuwe watu wa kuombaomba. Msitembee mkiombaomba sokoni, mijini, vijijini. Nyinyi wakati mnatembea, wahubirieni ukweli. Akitoa ni sawa, asipotoa basi waendelea na injili, kwa sababu huyu Mungu ninayemhubiri na mtangaza na kuelezea kwamba sipo dhaifu. Ukimwelewa, ukimwamini na utende sawa sana yeye, utashuhudia mambo makuu. Sio najua mpendo, sasa utajiangalia kwa yale ambayo umesikia, au machache amekutosha, na kuna wengine ambao watakuja wakuelezee. Ukiamini basi itakuwa ni sawa. Lakini jitungana sana na watangazaji wa injili uongo, kwa sababu hao ndio majambazi ambao waliitwa na shetani kutembea wakiumiza watu, wakiangamiza watu. Wanahubiria watu mazuri mazuri mazuri, lakini hawatakuambia utoke ndani ya ujinga ambao uko ndani. Mpate Yesu, Yesu ndio njia ya uzima wa milele. Lakini ukifuata shetani, shetani hana mahali, shetani hana pake. Shetani ni mtu wa kuhangaika kwa nyanya, na ndio maana siku moja alikuwa na nyanya na akapatana na Kristo akamuuliza, na umenionea mtumishi wangu Ayubu. Lakini kama unaelezi habari za Ayubu, wakati shetani alipewa mamlaka kuingia pale, kama unazielewa basi utaepukana na shetani, kwa sababu shetani ako mbioni kila wakati. Aladi ako mbioni, ako mbioni, ako mbioni. Ukilala yatapita na wewe, wakati anapita na wewe basi utaangamia na yeye, utakufa na yeye. So, wapendwa, tupunguze tamaa, tupunguze tamaa ya kutafuta mali. Siku hii kila mtu unamwona kwa mbioni kutafuta mali na pesa, lakini ikifika Jumapili sasa unasikia hiyo ni siku ya ofu. Badala ya mtu hiyo siku imetengwa aende aabudu Mungu, huyo mtu anasema sasa amerelax, sasa leo ndo niko ofu. Mjinga, wakati Mungu atakupata ukiwa hapo ofu yako, utajua, utatupo nje. Wacha tuamini kwa ajili ya habari. Baba, tunasema ni asante siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya habari zako ambazo umenena mahali hapa. Tunaomba ya kwamba yeyote ambaye amezipokea na akafurahi ndani ya nafsi yake, tunaomba ya kwamba siku ya leo kamtende vile unayotakavyo. Zaidi ya yote, mwepushe na mambo yote shetani asije akapata nafasi juu ya maisha yake. Na hata yeyote ambaye amesikia hizi habari, Kristo, tunasema ya kwamba yote ni wako. Wewe ingia ndani mwao, watengeneze, na tunapoona kutembelea ndani yako, sipo ndio tukutakurudisha kwa maana yeye ndio mwanzo. Kwako tunaomba na hata kwa mimi. Amina.